Mtazamaji wa Manoti TV, niko katika makao makuu ya chama cha Jubilee, chama tawala nchini Kenya sasa hivi. Na siku ya leo, mahali ambapo niko, kutakuwa na mkutano ya wale wawaniaji viti mbalimbali katika kaunti ya Nakuru. Na nitaweza pia kuzungumza ama nishazungumza na mwaniaji wa kiti cha Nakuru Mashariki, Nakuru East, Mheshimiwa Manyara, na pia Mheshimiwa Speaker. Hapo mbeleni kumekuwa na mtafaruku hapo katika lango kuu la makao makuu ya Jubilee, Mheshimiwa Manyara ikisemekana alijiunga na chama cha Ubuntu, chama ambacho ni cha Governor Lee Kinyanjui, na alikuwa amezuiliwa, na nimeweza kuzungumza naye, tutapata kumsikiza, na pia tutapata pia kumsikiza Speaker wa County ya Nakuru Engineer Joel Cairo akimkaribisha rasmi tena kiongozi ama aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha Jubilee Nakuru County, Mheshimiwa Manyara. Kwa majina anaitwa Mheshimiwa Manyara, mbunge wa zamani wa Nakuru County, Nakuru Town mjini, na mimi ni moja wa ni chairman wa Jubilee katika Nakuru County, lakini kwa sababu ya kuwa nitasimama niliwacha hiyo kiti, nikawachia mtu anaitwa Karemi ili mambo iendelee kwa mpango na kwa njia mzuri. Kwa hivyo mimi bado ni member wa Jubilee kwa kila haina, sija resign, sijatoka kwa Jubilee, nimekuwa kwa Jubilee mpaka wasaa hii, na bado nashirikiana na SG wa Nairobi ambaye ni Tuju Murathe na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo sija resign kutoka kwa chama, lakini akili yangu ilikuwa inasaidia governor wetu ambaye alikuwa ametengeneza chama cha Ubuntu, na tulikuwa tunafikiria kukiuza, lakini kwa sababu ya mwelekeo wa chama cha Jubilee ikasemekana watu wote warudi kwa Jubilee ili tuweze kupata uzito wa kupigana na chama cha UDA. Kwa hivyo mimi ni mwanachama wa Jubilee na sija resign. Mimi ni chairman wa Jubilee, sija resign, isipokuwa niliondokea hiyo kiti ili kila kitu iwe fair, nisionekane nikiwa chairman na ninasimama. Hiyo tu ndio kisababu ilifanya nitoke katika kiti ya Jubilee. Mheshimiwa, kulingana na sheria siku ya kesho tarehe 9 ndio wanafanya ile resignation. Yes. Labda uta resign kesho ama sija resign, kuresign kwenda wapi? Sababu pia wewe ni mwaniaji wa kile cha ubunge. Sija resign, usijaenda pahali yoyote. Mimi ni Jubilee. Na mambo yangu yote ni ya Jubilee. Na nilikuwa ninakwambia, nilikuwa hata gari yangu nimetengeneza kama mpya UDA, Ubuntu. Lakini tulikatazwa. President mwenyewe pia tuliongea na yeye, na ikasemekana tuingie kwa chama. Kwa hivyo niko kwa chama. Bado unawania kiti cha Nakuru East? Nakuru East nawania. Na chama gani? Na chama cha Jubilee. Na leo pia tumeona sarakasi hapo hivi kwa geti. Wanasema huko Ubuntu. Hapana. Katika makao makuu. Hapana, hiyo ni tu siasa kidogo, na hiyo tutaisha. Hiyo mimi nitamaliza. Kwa sababu mimi nina uwezo wa kumaliza hiyo. Mimi ni mtu ya zamani, nimefanya siasa miaka mingi. Hiyo kazi kidogo tu. Huyo mwenye anasema ati nisiingie kwa sababu mimi ni Jubilee. Na sija resign kutoka kwa Jubilee. Niko kwa Jubilee. Asante. Kwa hivyo hata wasipokutana na mimi hapa, watakutana mimi kwa kiwanja. Niko na furaha sana kukaribisha ndugu yangu Manyara. Unajua wakati chama ilikuwa imenyamaza kidogo ikifanya kazi vile rais alisema, watu walikuwa wameenda hapa na pale. Lakini rais alisema watu warudi nyumbani. Wale wa Stella warudi nyumbani na watoto wao. Kwa hivyo mimi nasema karibu sana back bwana Manyara. Tufanye kazi kwa pamoja. Ile kitu ya maana sasa ni tukae tupange hii chama tunaelekea namna gani. Unajua kulikuwa na interim chair na huyo ndiye alikuwa chair mbeleni. Na umeona amekuja kwa roho safi, amerudi kwa roho safi. Mimi sioni haja ya kuwa na mgogoro ama nini. Mimi ningetaka tukae chini kama viongozi wa hapa Nakuru. Tukae chini tupange kuelekea mbele. Tukae chini kuelekea mbele, na asante sana bwana Manyara kwa kukuja. Because that is leadership. That is leadership.
kama na najua ni mpizazi wangu ni tunapingana naye katika kiti cha Nakuru Town East. Tukuje tubambanie hapa kwa nyumba yetu. Hmm? Na tuendelee mbele. Kwa hivyo mimi nasema amekaribishwa sana. Na ningetaka hata tuingie. Sijui kama Karimi ameingia pale? Hajaingia? Nimwache hapo. Wapi? Hapa Vienna. Haitakani hivyo. Twende hapo. Labda mweshi speaker na mheshimiwa Manyara. Yes. Ninyi wote mnagombea kiti cha Nakuru. Nakuru East, yes. Tiketi cha Jubilee. Yeah. Yeah, alikuwa ameenda Ubuntu lakini rais nimekuambia amesema watu warudi. Amerudi. Na sikuenda nika resign kutoka kwa chama. Unaona? Na mimi najua hata nimeongea na head office huko, najua alipigiwa simu na akaelezwa arudi. Na haya ametii amri na amerudi. Sasa hatutaki mgogoro. In fact nataka tutoke hapa tuende tukutane na viongozi wengine. We want peace and peaceful coexistence in our party. Mna magari ba? Si ndio? Na tena tunataka watu wengi. Nomination. Ikienda sawa au ukianguka utaunga Manyara mkono ama Manyara utaunga? Miaka yangu yote nimefanya hivyo. Why not? Ukianguka unaendelea na wale wengine. Why not? Lazima. Na unajua siasa ni competition. Yeah. Hakuna mahali utaenda upate ati huko peke yako. Aba, siasa ni competition. Na hiyo ndio utamu wa siasa pia. Yes. Hata kutafika wakati mwingine usikie Manyara amesema ndugu yangu, hii imekuwa moto sana. Wewe sukuma hapo, wacha mimi nisukume hapa ama nimwambie imekuwa moto sana sukuma pale. Kunaendanga hivyo? Hakuna shida. Hakuna shida. Safi kabisa.